Na viongozi wa muungano wa OKA wanatarajiwa kukita kambi kaunti za Kakamega na Vihiga wikendi hii. OKA inapuzilia mbali uwezekano wa kumuunga yeyote asiye kwenye muungano wao kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao. Funga milango yetu. Tumesema kwamba tunakaribisha Wakenya wote katika One Kenya Alliance. So hatuwezi sema kwamba hatutafanya kazi na Raila, hatutafanya kazi na Ruto, la. Tunasema tunakaribisha wageni wote wakuje katika One Kenya Alliance. Na hata tukiongea na Raila ama tuongea na Ruto, tutaangalia yule mtu ambaye hako tayari pia kuunga wengine mkono. Kwa sababu unajua kwa mara mingi sana, mumeona haswa sisi watu wa mkoa magharibi, tumekuwa tukiunga mkono Raila Amolo Odinga. Na sisi tunasema ni wakati pia, kama timu inacheza na timu ingine inazoea kufungwa mabao, ni muhimu kocha badilishe lineup kidogo. So sisi tunasema kwamba we cannot do the same thing the same way and expect different results. That is why tunasema this time round, kama tutafanya kazi na Raila Amolo Odinga, awe tayari sasa pia kuunga mkono either Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Gideon Moi, pia yeye aunge mkono hao wengine, tuone wanaweza cheza mpira namna gani. Lakini